Eh, Buddha! Nitakijuzu ulikuwa na playlist flani manze. Mzae mtu wangu. Story ilianza like this. Bila kukutana. Zii mzae. Toto si toto wala. Mzae. Mimi nani? Na kutambua wezi niangusha wewe. Kusherehe na itaki asira. Haitaki mambo. Mimi ndio yo kula gala. Na siku mficha mzae, nikambe tu ukweli niaje. Niko na dudu. Kweli. Nipe ilitamba kutamba. Eti mzae ametokea. Garage ametoka mtaani. Sijakwambia. Pandemic. Yo. Hiyo ria ngenyu ya kusaka title. Erini kamedia tana ki idol. Siwezi mind ukichoose kuwa rival. Jumilitana mekuja na ki rival.